Karibuni hapa ni Mizuguni. Karibuni nyumbani. Mimi ndo mwenye mji. Huyu ndo mke wangu. Anaitwa Maria. Huyu ni shemeji yangu. Ni mke wa mdogo wangu, lakini pia huyu ni mke wa mdogo wangu. Huyu ni mwanangu. Huyu pia ni mtoto wa mdogo wangu. Hao wote ni watoto wadogo zangu. Karibuni sana. Ya napenda kabisa kwa sababu mfugaji ananisaidia. Ananisaidia kwa maziwa, alafu maziwa yenyewe nauza, napata hela. Hela yenyewe naenda kununua vyombo. Yaani ananisaidia sana, tunamsomesha kwa hiyo hela. Yaani kwa njia yote ananisaidia sisi kabisa. Changamoto nyingi kwa kipindi hiki, kwanza hatuna majani. Mifugo kama ulivyoona imechoka. Kuta wakati wa majani na kuta imenenepa kwa kweli. Kwa hiyo sasa hivi mpaka tuko hapa, wengine wako sehemu ya mbali kwa kutafuta majani. Kwa hiyo ni changamoto moja wapo. Lakini hata maji hayapatikani. Ungeenda kule walikoenda kunywesha, wananywesha kwenye shimo, kwenye visima. Bwawa limekauka. Yamebaki tope tu. Tunaona changamoto ya maziwa. Yaani hatuna, hana bei yoyote. Alafu soko ni amna. Hatuwezi kuacha ufugaji. Kwanza tunapenda ng'ombe. Kwa hiyo siwezi kuishi bila ng'ombe. Ndani ya ufugaji nyama siwezi kukosa na maziwa. Mimi nikikaa bila kunywa maziwa ina maana hata naweza nikapata shida hata kwenye koo. Yaani kwa kipindi hiki kikosekana ina maana sisi tunaumwa kabisa mpaka unaenda hospitali. Siwezi kuacha mimi maziwa. Pamoja na nyama. Hata mafuta naweza ni kanywa yo mafuta yake ya ng'ombe. Kwa hiyo ndo siwezi kabisa kuacha ng'ombe kufuga. Kwa staili tunayoishi sasa hivi tunaishi kienyeji. Lakini tungepata shamba ya kulima, kuweka majani, kupanda mbegu, sababu mpaka sasa hivi tunalazimika kwenda kwenye maduka kununua pumba na kuja kwa kualisha ng'ombe ili mradi kuwasaidia. Nafikiri ile staili naye tukibadilisha kidogo kwa hali hiyo tunaweza tukapata hatua. Kwa hiyo kwa support ipo, hatuwezi kusema kabisa serikali haitusaidii, inatusaidia. Lakini bado wako chini. Mimi nataka tu soko la maziwa. Alafu nataka shule akuwe karibu na watoto wetu kwa sababu watoto wetu anateseka huko mbali sana. Hatuna maeneo yale yanayotambulika kiserikali ya machungo. Nafuga kifugaji wa asili, lakini sasa yale mapori yale hakuna. Unakuta pori linachanganyikana na mashamba, kwa hiyo mifugo haipati uhuru wa kutembea na kula. Kwa hiyo serikali ingetudhamini sasa kwenye maeneo ya kuchungia, kupatia mifugo ile mapori yale ya kuchunga, ingekuwa vizuri zaidi, inatusaidia. Ng'ombe wanatunza mazingira. Wafugaji wanatunza mazingira. Kwanza sisi hatukubali miti ikatwe, hatutaki. Kwa hiyo ni jambo ambalo watuboroshe tu namna ya ufugaji wetu, lakini sisi tunapenda ng'ombe na tunataka tuendelee kufuga ng'ombe.